kwamba hiyo CCM ni nini, ilitoka wapi, faida zake nini, inasaidia nini. Kwa mathali ndio tukajibu majibu hayo na tukawa walimu wa kuendelea kuelimisha watu wengine huko mtaani. Kwa hiyo mada yangu itakuwa na vipengele vifuatavyo. Tutaangalia historia ya CCM kwa ufupi, lakini tutaangalia umuhimu wa vyuo vingine vilivyokuwepo nyuma kipindi cha historia. Tutaangalia pia katika vyuo hivyo mambo gani yalifundishwa. Tutaangalia sera, hasa sera ya ujamaa. Tutaangalia kwa kifupi muundo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tutaangalia vile uongozi wa CCM, mafanikio yake na changamoto zake. Tutaangalia mabadiliko ya kisiasa yaliyokuwa yanatokea katikati. Tutaangalia uhusiano wa CCM na vyama vingine. Lakini tutaangalia kile kipindi cha kuzungumza pale mwanzo kwamba phases za historia ya CCM, kulikuwa na vitu gani, mambo gani yalitokea na viongozi gani mathalani ambao walituongoza. Na mwisho tutaangalia mchango wa CCM katika ushirikiano wa kimataifa, na mwisho kabisa tutaangalia mchango wa viongozi wa CCM. Baada ya hapo tutapata mjadala kwa pamoja ili kuweza kujua tunaelekea wapi. Sema kwa utangulizi, historia ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa. Wako watu wanaweza kuzungumzia historia ya Chama cha Mapinduzi kwa mtu mmoja mmoja, kwa majina walioshiriki katika harakati za kuijenga hiyo historia. Lakini wazo tunajua ndugu zanguni kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi inaanzia pale ambapo Chama cha Mapinduzi kiliundwa, ambapo ilikuwa ni Februari 5 mwaka 1977. Najua ndugu zangu walimu hilo mnalijua. Na mnajua wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kiliundwa na vyama vingine viwili. Kulikuwa na chama ambacho kinatokea visiwani na chama ambacho kinapatikana bara. Maana kulikuwa na ASP, kulikuwa na TANU. Ndivyo vyama ambavyo viliunda CCM. Hai katika kuunda CCM, wale viongozi waliokuwa wameunda CCM na vile vyama historia zao zinajieleza. Kulikuwa na vyama mbalimbali kipindi cha nyuma za harakati za ukombozi ambazo mathali zilitokana na shughuli ambazo walikuwa wanazifanya. Wakulima, taasisi mbalimbali, lakini harakati mbalimbali ambao viliunda ASP, vikaunda na TANU. Kwa hiyo utakuja kugundua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye alikuwa na TANU. Lakini Abedi Amani Karume yeye alikuwa na ASP. Kwa hawa waasisi wetu walikaa kwa pamoja wakaunda chama cha Mapinduzi ambacho kikaitwa CCM. Yako malengo yao ambayo waliyaweka kwa ajili ya kuunda chama cha CCM. Malengo yalikuwa ni mengi, lakini lengo la kwanza ilikuwa ni kuweka mshikamano dhidi ya ubaguzi na mapambano ya kiharakati ya kutafuta uhuru wa nchi yetu na kuendeleza uhuru wa nchi yetu. Lakini lingine lilikuwa ni kutatua matatizo ambayo yalizikumba ASP, yalizikumba TANU na vyama vingine vidogo vidogo ambao vilikuwa ni vya kiuchumi, vya kijamii. Kwa Chama cha Mapinduzi kikawa kimeibuka kwa misingi hiyo. Kwa hiyo utagundua wako wanaharakati wengi ambao walipambana wao binafsi, lakini wanaharakati walionekana kwa nguvu walikuwa ni wawili. Ilikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lakini na Sheikh Abed Aman Karume. Lakini hatuwezi kuzungumzia historia ya CCM bila kujua ilianzeje, waliunganeje. Haikuwa ni one man show. Haikuwa ni battle ya watu wawili au watu watatu. Vilikuwepo vyuo ambavyo vilikuwepo kwenye nchi yetu ambavyo ndivyo ambavyo viliendelea kuweka umoja na mshikamano ili kuikuza CCM. Hasa ukisoma utaona kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi huwezi kuikwepa bila kupitia kambi mbalimbali ambazo zilishiriki kutengeneza Chama cha Mapinduzi. Kumbe viko vyuo vya mafunzo ya ukombozi vilikuwa vituo maalumu vilivyoanzishwa kwa maeneo mbalimbali ya Afrika kwa ajili ya kuwafundisha wapigania uhuru kutoka nchi zilizokuwa zinakabiliwa na ukoloni na ubaguzi wa rangi. Vyuo vilitoa mafunzo ya kijeshi, kisiasa, kiitikadi kwa wapigania uhuru waliokuwa wakipambana dhidi ya tawala ya koloni na ubaguzi wa rangi. Lakini katika miaka 1950 hadi 80 harakati za ukombozi barani Afrika zilikuwa zimepamba moto, huku mataifa mengi yakipigania uhuru kutoka kwa wakoloni wa Ulaya. Katika kipindi hiki nchi ambazo tayari zilipata uhuru kama vile Tanzania, Zambia, Algeria zilitoa msaada mkubwa kwa harakati hizi kwa kuanzisha na kuendesha vyuo vya mafunzo. Na vyuo hivi vya mafunzo ilikuwa ni vyuo kambi ya Mazimbwi Tanzania, kulikuwa na kambi ya Kongwa, kulikuwa na kambi ya Nachingwea, kulikuwa na vyuo vya Algeria na Ghana. Na ndugu mwenyekiti wa jukwaa hapa niseme, kama mnakumbuka ile vita ya Uganda, Idi Amin alikuwa anasema nitahakikisha naenda kuivamia Tanzania lakini nashusha bendera ya nini? Ya CCM. Si mnakumbuka? Walilenga Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni chama ambacho kinaendeleza ukombozi wa nchi zingine za jirani. Lakini chama ambacho kinaimarisha mshikamano. Kwa hiyo kambi hizi zilitumika kutrain
kuwafundisha watu mbinu za kijeshi, kuwafundisha makada, itikadi na falsafa, kuwafundisha watu namna gani ya kufanya ukombozi nchi zingine za jirani. Kwa sisi haikuishia tu kuungana kwa ajili ya kupambana na udhalimu wa wakoloni ambao walikuwa wameanza kubakibaki na walikuwepo, lakini bado ikawa inaendelea kama ilivyo msemo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba uwezo uko unapigana vita kwenye nyumba yako wakati huo jirani yako kavamiwa, wewe uko huru, yeye jirani anavamiwa ukiamini wewe utaendelea kuwa huru. CCM oyee! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Kwa hizi kambi zilitumika kwa ajili ya kuwajenga makada. Na hapa niseme tu kwamba kambi ya Mzimbu ilikuwa ni moja ya kambi maarufu za mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa Afrika Kusini. Ilianzishwa Morogoro, Tanzania chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, na ilitumika kama kambi ya wapiganaji wa African National Congress ANC. Lakini kuna kambi ya Kongwa ilitumika kama mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali kama Msumbiji, Frelimo, Zimbabwe, ZAN, Angola, MPLA, Tanzania chini hivi ni vyama vya kisiasa vya huko ambao walikuwa wanapata mafunzo kwetu. Tanzania ni nchi ya uongozi na ulijua ilikuwa na jukumu kubwa katika kuunga mkono harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Tafsiri yake uwezi kuzungumzia ukaacha historia ya CCM ukaizungumza yenyewe ndani ya Tanzania, ukaacha majukumu ambayo iliendelea kufanya ili kujitengenezea amani na kutunza nyumba yake isiungue na moto au isivamiwe, ilikuwa ni kuleta uhuru nchi za jirani. Kulikuwa ni kutafuta vyama rafiki vya Chama cha Mapinduzi na kuendelea kuwafunza masuala ya itikadi ya kijeshi ya falsafa pamoja na namna gani ya kuleta ukombozi kwenye nchi zao. Pia vienda mbali, vilikuwa vio vingine vio vya Algeria na Ghana, pia zilikuwa ni vio vya mafunzo ambako baadhi ya makada wa kwetu walikwenda huko kwenda kupata mafunzo zaidi ili kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Lakini umuhimu wa vio hivi vilichangia sana kufanikisha harakati za ukombozi barani Afrika. Vilisaidia kuandaa wapigania uhuru walio na weledi wa kijeshi, uelewa wa kisasa, wa kisiasa, na hivyo kuharakisha kupatikana kwa uhuru katika nchi nyingi za Afrika. Pia vilijenga mshikamano kati ya nchi zilizopo na huru na zile zilizokuwa zikipigania uhuru na kuimarisha nia na kuondoa koloni na ubaguzi ndani ya Afrika na Tanzania vile vile. Vio vya mafunzo vya ukombozi ni sehemu ya urithi wa harakati za ukombozi wa Afrika na vinaendelea kuenziwa kama alama na mapambano dhidi ya koloni na dhuluma za Kiafrika. Ndugu zangu, siku moja nilikuwa nazungumza na katibu wetu wa mkoa kakaangu Saidi Goa. Nikawa namwambia kwamba ukiangalia nchi za jirani hizi, hata zile nyimbo zao za taifa, muonekano wao zinafanania na wimbo wetu wa taifa. Ukiangalia viongozi wa hizi nchi za jirani jirani, wengi wao nakuta mmoja mmoja ambao walishika zile nyadhifa kubwa wamepata training na walipigania uhuru wao ndani ya Tanzania. Lakini waambieni leo kwamba ni Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimeendesha hayo mafunzo vizuri na kuwapa ule ukada. Ndugu zangu walimu makada, kwa Chama cha Mapinduzi kiliendelea kusimama hivyo na kuweka misingi hiyo kila kona kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na tunu ambazo zilikuwepo na zipo zinaendelea kutunzwa na kusimamiwa vizuri. Lakini CCM huwezi kuiacha kwamba walikuwa ukiangalia kwenye nchi hizi southern countries kupitia SADC na nchi zingine, ni moja ya nchi ambayo isimama na sera ya ujamaa. Kwa huwezi kuzungumzia historia ya CCM bila kuzungumzia sera ambayo ilisimama nayo, sera ya ujamaa, kwamba kitu ambacho walikichukua wenzetu na walikitumia, na inawezekana walikichukua chote au walichukua kidogo, ilikuwa ni jinsi ambavyo Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliamua kuwaweka Watanzania wakae sawa, wakae pamoja. Na mathalo unaweza kusema ni faida pia ya kuwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kulikuwa na sera za ujamaa na kujitegemea. Kwa viongozi wetu waliona kwamba ili Watanzania wakae kwa pamoja lazima tuimbe wimbo mmoja. Ili kupambana na uadui na udhalimu na ubaguzi lazima tuwe tufanane. Kwa sera namba moja ambayo tulienda nayo kipindi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni sera ya ujamaa na kujitegemea, ambayo ilianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya uhuru mwaka 1961. Lakini sera yenyewe ilikuwa na athari positive na zingine zilikuwa negative. Na si walimu lazima tuseme, tuzizungumze. Kwa mafaida ya sera za ujamaa na kujitegemea, moja ilikuwa ni kukuza usawa wa kijamii. Lakini mbili ilikuwa ni kuimarisha elimu na afya. Nikisema kukuza usawa na kijamii, ilikuwa ni sera ilikuwa hii ilenga kuondoa tofauti za kijamii za kiuchumi kati ya wananchi
wa Tanzania na ilipunguza pengo kati ya matajiri na maskini kwa kusisitiza usawa na umiliki wa pamoja wa mali. Lakini nyingine ilikuwa ni kuimarisha kuhakikisha Mtanzania anapata faida sasa ya kuwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na faida ya uhuru, kwamba ilikuwa ni kuimarisha elimu na afya. Lakini nyingine ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kila Mtanzania kujitegemea kiuchumi, kuondoka dhana ya kutegemea mabeberu, dhana ya kutegemea watu ambao walikuwa wanatukandamiza. Kama mkumbuka tumezungumza pale mwanzo kwamba Chama cha Mapinduzi kiliundwa na vyama na cooperative union nyingi, tano, si ndio? Hasa baadaye imekuja chama, ilikuwa ni kuondoa ile dhana ya nyuma iliyokuepo ambayo iliondoa uhalisia wa mshikamano. Lakini yako mambo yaliyotokea kipindi cha serikali ya sera ya ujamaa ambazo zilikuwa ni changamoto ambazo ni kawaida zilizo kutokea. Kulikuwa ni upinzani kwa baadhi ya wakulima ambao mathalani waliona ile sera hainufaishi wao kwa mmoja mmoja. Lakini kwa kuwepo na udhibiti wa serikali, serikali ilichukua jukumu kubwa la uchumi ikimiliki viwanda, biashara na ardhi. Udhibiti huu ulipunguza motisha binafsi na ubunifu katika sekta mbalimbali za uchumi na hivyo kupunguza uzalishaji na ufanisi. Kulikuwa na kukosekana kwa rasilimali na uwezo wa kiufundi, teknolojia ya kiushindani. Watu walikuwa na umoja, walikuwa na mshikamano, lakini tulikojafanya mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Mathalani kwenye hizo sekta ambazo tulikuwa tunaanza nao, kilimo ndio ilikuwa jambo la msingi, na kwenye afya na elimu. Hayakuwa mapinduzi makubwa sana. Lakini pia kwa kipindi kile wale wawekezaji wa nje wengi hawakuwekeza kwetu kwa sababu ya sera yenyewe. Nayo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo utaona sasa kwamba katika historia ya Chama cha Mapinduzi tulipita kwenye mtindo huo wa kiujamaa ambao faida zake tunaziona. Watu wanaweza wakoona faida kama hazipo, lakini zipo na ndizo ambazo leo zinafanya. Toa mfano mmoja, ndugu mwenyekiti wa jukwaa. Mimi nimetembea kidogo nchi jirani kidogo hapo. Kenda Zambia, Malawi na Namibia. Sera ya ujamaa ilifanya kila Mtanzania amuone Mtanzania mwenzake ndugu. Sera ya ujamaa ilifanya kila Mtanzania aone anamiliki, wazungu wanasema ile entity, anamiliki Utanzania, kwamba yeye ni wa kwake, sio wa mtu mmoja. Lakini sera ya ujamaa ndio ikafanya mpaka sisi tuzungumze kwa lugha moja na tuone lugha zingine ni kama zinatuletea ubaguzi, lakini tulijifunza kwa ajili ya maendeleo ya maeneo mengine. Sera ya ujamaa itufanya Watanzania tuonekana tunakula chakula kimoja, tuko sawa na hakuna ubaguzi. Na niseme mpaka leo sera ya ujamaa inaendelea. Ndio maana ukienda hapo kuna vikoba, kuna vile vimanga, watu wanakaa pamoja, wanachanga fedha, lakini watu wanakwenda washiriki msiba mmoja. Tena hata wale wenzetu kwenye msiba nao wanachukua sera yetu, wanaungana kwa pamoja, wanachanga chakula kimoja, sahani moja wanatumia. CCM oyee! Ndio sera ya ujamaa. Kwa ndugu zangu walimu, tunapoendelea kuwaelimisha watu kuhusu sera, lazima tupanue mawazo. Tusifinye mawazo kwenye sehemu moja tu. Kama kwa kuangalia nchi za magharibi zinavyoendelea na sisi tulivyo, basi tubaki kwenye kuelimisha kule, tuelimishe kwenye matumizi ya sera yenyewe. Lakini Chama cha Mapinduzi pia nje ya masuala ya sera kiitengeneza muundo mzuri wa kiuongozi ambao mathalani watu wengine waliiga muundo huo. Muundo ambao mnajua huko kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tuitengeneza mfumo kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Kwa ni chama pekee ambacho ukikiona unaona kwamba kilimgusa kila mtu. Kilimgusa kuanzia mtu ngazi ya msingi chini, kikaenda mpaka ngazi ya taifa juu. Utakuwa na ngazi ya shina, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, na viongozi wake kimeweka. Ukienda kusoma katiba ya Chama cha Mapinduzi utaona mfumo, muundo wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! CCM Kumwanya! Ilinga nasema CCM Lutogo! Hapo vipi? CCM oye! Naam? CCM Lutogo! Ndugu zangu walimu wenzangu, uongozi wa CCM na tabaka lake, kwa maana uongozi wa Chama cha Mapinduzi una tabaka mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya matawi, kila ngazi na viongozi waliochaguliwa kuwakilisha wanachama, na wengine viongozi wameteuliwa kuwakilisha chama, na baadhi ni viungo muhimu vya uongozi wa CCM. Kuna mwenyekiti wa CCM wa taifa, na mimi lazima niyaseme haya sababu lazima tuyajue. Kuna makamu mwenyekiti wa CCM wa taifa, kuna katibu mkuu, kuna kamati kuu, kuna halmashauri kuu
kuna mkutano mkuu, lakini tuna jumuiya mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Na zile jumuiya za Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio baba. Na kwenye Chama cha Mapinduzi tunao wanasiasa wazungumzaji, tunao watendaji wanasiasa. Kwa hiyo ni chama pekee ambacho ukiangalia mfumo wake ukauona uko structured, ni muundo. Lakini tumeenda mbali sisi kwenye Chama cha Mapinduzi, tukagundua ni lazima wale viongozi wawe na shughuli zao, wawe na ratiba zao, vikao, ratiba za vikao, maamuzi ndani ya vikao, na yale maamuzi yafuate muundo kwenda kufanya maamuzi makubwa. Na hiyo inatengeneza strengthen, inatengeneza nguvu, inatengeneza umwamba na nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nguvu haiwezi kupatikana kwa muonekano wa chama au wa mali basimaye za Chama cha Mapinduzi. Nguvu inaonekana kwa muundo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utaona huo muundo wa Chama cha Mapinduzi ulivyokaa. Na muundo huu umetuletea mafanikio mbalimbali. Umoja wa kitaifa, lakini umetuelekea kwenda kuisimamia serikali vizuri kwenye sekta za elimu na afya huko, miundombinu, ustawi wa jamii, umoja na mshikamano kwa Watanzania. Watanzania wanashikamana na wana umoja, wanakutana nao kutokana na muundo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi sio chama ambacho kila mtu anasimama na sharubu. Chama cha Mapinduzi sio chama ambacho mtu anakurupuka kutoa maamuzi. Maamuzi yanatoka kwenye muundo wake. Na ndio maana mpaka nchi za jirani waliamua kupata mafunzo kwetu. Mathalan ukiwafuata wengi wanajaribu kuiga na wanafanya, lakini leo ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaambiwa ndio chama kikongwe Afrika. Nilikuwa naangalia zile taarifa zima, Chama cha Mapinduzi ndio chama kikongwe Afrika, wala hakina mpango wa kuacha ukongwe wake. CCM oye! Hakina mpango wala picha wala movie ya kuacha ukongwe wake kwa sababu ya muundo wake. Sio kwa sababu labda ya mtu au nani, ni muundo wake ulivyokaa. Kwa hiyo nilidude likubwa, nilimashine likubwa. Na ndio maana katibu alipokuwa anazungumza na comrade mwenzake pale akasema tuendelee kula taratibu, si ndio? Nyama ziko chini. CCM oye! Hiyo ndio habari ya mjini. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba CCM haikukumbana na changamoto. Kwamba leo tukasema CCM ilikuwa kama ni malaika. Ziko changamoto ambazo zimetukumba kwenye kipindi mbalimbali cha ukuaji wetu. Hatuwezi kuziacha. Changamoto za rushwa zilikuwepo toka kipindi hicho, lakini Chama cha Mapinduzi kwa weledi wake kiendelea kuchukua hatua. Changamoto za ukosefu wa ajira. Serikali ambayo inaisimamia kukosa ajira, lakini bado Chama cha kimeendelea kuchukua hatua mbalimbali. Utawala mbovu katika baadhi ya maeneo. Wako watu wengine walipewa dhamana, wakapewa nguvu za kusimamia na kutekeleza ile Chama cha Mapinduzi, lakini wakatuangusha. Hatuwezi kusema sisi tukawa malaika hazijatokea hizo, sio kweli. Lakini mabadiliko pia mbalimbali ya kisiasa yapo. Kwa sisi tumekuwa kushughulikia changamoto hizo, kufanya mabadiliko mbalimbali, na mengine bado yanaendelea kufanywa. Na nyie mnaona kila siku hapa kwamba mwenyekiti wetu wa CCM taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiendelea kufanya mabadiliko kila siku anapoona pana changamoto. Na mabadiliko yake mnayaona. Lazima kunakuwa na vikao vimefanyika vya kichama vya kujua na kuchakata na kuona nini changamoto. Sasa tuangalie Chama cha Mapinduzi, tutoke tena nje, nini mchango wake la katika ushirikiano wa kimataifa. Kwa Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mchango mkubwa na kuendeleza ushirikiano wa kimataifa kwa njia mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Tanzania kupitia uongozi wa sisi imekuwa ikishirikiana na nchi nyingine zenye tofauti tofauti. Hapo utaona mchango huo kwenye sekta ya biashara na uwekezaji, India, nchi za magharibi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na CCM. Sababu matunda ya serikali ndio matunda ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu huwezi kuzungumzia matunda ya serikali ukakwepa baba yake nani na mama yake nani. Mama yake ni nguo ya kijani ambayo ni CCM. Na ukigundua mahusiano haya nayo yasema, na mapinduzi haya ya nchi jirani yaliasisiwa kipindi na viongozi wetu kwa kutengeneza ushirikiano mzuri wa kukomboa hizo nchi ambazo tunashirikiana nazo. Lakini jumuiya za kikanda, utaona hapa kwamba kwenye East Africa Tanzania ni mwanachama wa East Africa, shirika na nchi za jirani katika biashara, miundombinu na sera za kiuchumi. Shirika umesaidia kuimarisha uchumi wa kanda na usafirishaji wa bidhaa. Na hivi juzi tu tumeona kwamba mwenyekiti wetu wa CCM Agosti 17, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wa CCM, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa SADC. Kwa bado tunaendelea kutengeneza mahusiano makubwa ambayo tumeyaweka
ambao viongozi wetu waliasisi. Hatutoki nje ya leli, lakini mlezi, mpikaji, muandaaji wa hayo mahusiano hayakuja jana, ni Chama cha Mapinduzi katika harakati zake. CCM oye! Lakini ushirikiano wa kijamii, masuala ya elimu, kubadilishana wanafunzi, mtaona hapa hata kwenye chama chetu hapa wako viongozi wanakwenda kujifunza China, wanakula darasa. Wako wa China ambao wanakuja kujifunza kwetu na wenyewe wanakula nini? Darasa. Tunapata siasa kimataifa. Hauwezi ukafanya siasa Chama cha Mapinduzi ndani ya nchi pekee, alafu tukasahau kwamba ni lazima tujue hao wenzetu majirani mpaka maizi wanakwenda mbali huko wanaishije, wale waliofanana na sisi kisela. Je, bado sera zao zinakwendaje? Mapinduzi yao ya kibiashara na ukuaji wao wa kiuchumi ukoje? Ni lazima tujifunze. Ni lazima tupate uzoefu. Ni lazima tusimame ili kuendelea kuilinda CCM na kuilinda serikali yetu. Mipango ya elimu ya juu, afya, miradi ya afya kimataifa, kabiliana mabadiliko ya tabia nchi, miradi ya kuhifadhi mazingira, ushirikiano wa kidiplomasia. Kwa yote haya ni Chama cha Mapinduzi kinatengeneza mazingira hayo na serikali yake. Siasa za kimataifa, pambana na masuala ya ugaidi. Lakini naomba niseme lingine la muhimu. Mchango wa viongozi wa CCM. Mchango wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mabadiliko ya hii ya katika ukuaji wa huu chama wa CCM kwenye nchi yetu Tanzania. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioongoza Tanzania wameacha alama kubwa katika historia ya nchi kutokana na sera na maamuzi yao. Na mimi nayasema hapa ndugu zangu walimu kwa sababu ni sisi Chama cha Mapinduzi pekee ndio tunaweza kutoa list ya michango ya Chama cha Mapinduzi zidi ya ukuaji wa nchi yetu na mafanikio na mapinduzi makubwa kwenye sekta zote za nchi. Hakuna chama kingine naweza kusema. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nafahamu historia yake kwamba alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uhuru. Alianzisha Azimio la Arusha. Hapo ungezungumzia kwa upana wake. Alisisitiza umoja wa kitaifa na aliongoza harakati za kuunganisha Tanganyika na Zanzibar kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Ali Hassan Mwinyi, kada tifu wa CCM, aliongoza kipindi cha mpito kutoka kwenye uchumi wa kijamaa kwenda kwenye uchumi wa soko huria kama tulikuwa tunazungumza hapo nyuma. Mwinyi alifungua milango ya nchi kwa wawekezaji wa nje na kuimarisha uhusiano wa kimataifa. Alitoa msukumo kwenye sera za kuendeleza demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari. Pambanaji Benjamin William Mkapa alianzisha mageuzi ya kiuchumi na kuimarisha sekta ya viwanda na kilimo. Mkapa alisisitiza uwajibikaji dhidi ya vita rushwa, sera ya utawala bora. Alianzisha miradi mikubwa ya miundombinu ikiwa pamoja na barabara za mawasiliano. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya mageuzi katika sekta ya elimu, hususan kuongeza shule za sekondari na vyuo vikuu. Alisimamia miradi mikubwa ya afya ikiwa pamoja na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii. Alimaliza diplomasia za kimataifa na kukuza uhusiano wa kibiashara. Pombe John Magufuli alijulikana kwa msimamo wake mkali katika vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Alitekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ile ya SGR. Magufuli alijikita katika sera za uchumi, viwanda, kujenga uwezo wa ndani na kuzalisha bidhaa. Samia Suluhu Hassan, Dr. Rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, ameendeleza miradi iliyokuwa ikiendelea nchini ya utawala wa Magufuli, lakini kwa spidi kubwa ambayo haikuwahi kutokea. Ameboresha sekta ya utalii kupitia njia mbalimbali kama filamu ya Royal Tour. Amemaliza na kuendeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki kutoka Ohima Uganda hadi Chongoleni Tanga. Boreshaji wa bandari za kimkakati kiwemo ile tunazoita DP World. Amemaliza diplomasia kuimarisha uhusiano wa kimataifa huko akitoa kipaumbele kwa umoja wa kitaifa na ushirikiano wa kisiasa. Amemaliza sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu na kilimo. Kwa ufupi wake tumesema hivyo, najua nyie walimu mtajua, mnajua kichanganyia afya pia unaweza kaichambua mpaka jioni. Elimu peke yake tutafika mbali kuichambua. Kila mmoja wa viongozi amechangia kwa namna tofauti katika kuimarisha uchumi na siasa na maendeleo ya kijamii nchini Tanzania. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba kuwasilisha.